Sali misa ya kawaida tu kama tunavyokuwa tunakuja kila siku kusali hapa kwenye kanisa hili na makanisa mengine, bali kusali kuiombea roho ya huyu mkandidati Margaret Stefano ambaye amelala, yuko hapa mbele yetu, ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwake. Lakini cha pili, tumekusanyika hapa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake ambayo tunaweza tukasema ni mafupi sana ya kwa vipimo vya mwanadamu, kwa sababu amezaliwa mwaka 2004, Mungu akamwita 2024. Kwa misingi hiyo ameishi hapa duniani miaka 20, ndipo alipokuwa ameanza hatua tuseme za kwanza kabisa, mwaka wa kwanza wa malezi yake katika kuelekea utawa. Kwa hiyo tungelipima kwa vipimo vya kibinadamu, ni kweli ndivyo ilivyo, amemuitikia bwana wake katika umri mdogo kabisa, alikuwa ndoto yake hajaikamilisha. Kwa hiyo ni shughuli kweli, naweza nikasema. Nilikuwa jana naongea na padre mmoja, tunaongelea habari zake, akasema huu msiba ni mkubwa sana, mkubwa sana. Si kwamba ni labda ni una watu wengi au ni wa mtu mashuhuri sana, hapana, mkubwa sana, kwa sababu ya mtu mwenyewe huyu tunayemsindikiza, tunayemwombea, tunayesherekea maisha yake. Alikuwa bado kijana kabisa, akiwa na nia yake nzuri hiyo ya kuwa mtawa. Kumbe mimi binafsi katika mazingira hayo, nichukue nafasi hii kwanza kukupa pole Mheshimiwa mama mkuu, mama Sofia, pamoja na halmashauri yako na mabinti wote wa Maria na wale wa kandidati. Na nimefarijika sana kuona mkandidati mmoja wapo amesoma somo hapa, si kawaida masista ndio wanasoma, wamsindikize mwenzao. Kumbe pamoja na wazazi mliotoka Ukerewe, tunawapa pole sana, poleni sana. Lakini naomba mpokee salamu za pole na za faraja kutoka kwa baba Kardinali Rugambwa ambaye hakuweza kufika kwa sababu zisizozuilika. Amesema mama mkuu anawapa pole shirika zima na ninyi wafiwa kandidati, lakini na jamaa hii yote tuliyokusanyika hapa hadhira hii kwa nia hizo ambazo nimezitaja. Sasa kifo ni nini? Mtu anaweza akauliza kifo ni nini? Mtu anaweza akatoa maelezo mengi, lakini kwa lugha ya kawaida mimi naona kifo ni kwamba ni kumaliza hija yetu ya hapa duniani tukiwa na mwili, alafu na kuanza safari nyingine ya umilele. Nimefurahi maneno aliyoyatumia Padre Bududu kwamba tuko hapa kwa ajili ya duniani kwa safari ya hija. Sasa ameanza kwenda kuanza maisha mengine ya umilele. Nimeyapenda hayo maneno kwa sababu yamelingana na nilichokuwa nimekiandaa. Kwa hiyo kifo hakizoeleki. Na ni kwa sababu gani? Mtu anapomaliza maisha haya ya duniani ambayo mimi na wewe tunaonana kimwili, tunakula na kunywa, yale maisha ya umilele hatutaonana tena katika miili kama hii. Hatutatambuana. Kwa mfano nyewe wa kandidati, msije mkategemea kwenye yale maisha ya baadaye tutakapokuwa tumefuliwa mtakutana mwanzo kumshana habari sivyo za kipalapala, sivyo kuaje, tulikuwa tunalima majaruba makenenya, hapana. Hiyo haitakuwepo. Kwa sababu ni ulimwengu mwingine, mili yetu itakuwa mili ya ufufuko. Sasa hicho ndicho kinachotupa majonzi, na kifo hakizoeleki. Hata kama kwenye familia wamefiwa na watu wengi, hakuna anayeweza kusema kwamba mimi nimezoea kifo. Unakiona kwenye television wanatangaza, kwenye redio wanatoa matangazo, kama kifo hakikuhusu utaona ni kawaida. Lakini msiba unapokuwa nyumbani kwako, kama kwa masista hapo wenyewe wamefiwa, ndugu wale baba na mama na ndugu wamefiwa na marafiki zake, hapo ndio naona changamoto ya kifo. Na zaidi, unajua kifo vile vile shida yake nyingine ni kwamba kinakuja bila kutarajiwa. Tasikia historia yake baadaye, yule kandidati niwaza alikuwa na umwauma, lakini hawakutegemea kwamba angeweza kuitwa na Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio anakuja sasa yale maneno ya Biblia, kesheni kwa sababu
Amjui siku wala saa atakapokuja Bwana. Tukeshe hapa hapa wote tulioko hapa, ni marehemu watarajiwa, na hatujui siku zetu ni zipi na muda wetu ni upi. Kwa hiyo tuendelee kukesha. Lakini sasa pamoja na majonzi hayo na masikitiko hayo, mimi maneno yanayonipa faraja ambayo nimependa niyalete hapa na niwashirikishe hasa wazazi wake na ndugu zake na mama mkuu na wanashirika, ni haya masomo. Nilimwambia mama mkuu, nikasema msichague masomo, nijichagulie yale ninayotaka kuyasema, kwa sababu niliona huu msiba kuhubiri naweza ikawa ngumu. Ninayotaka kuyasema, kwa sababu niliona huu msiba kuhubiri naweza ikawa ngumu. Basi sasa ile somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 15 umeongelea juu ya kama kifo, juu ya kifo, kwamba mtu anapokufa basi inaonekana ni kama amepoteza, ni kama angripashwa awepo, ni kama amepoteza, kama hivi maisha yameondoka. Lakini anaongelea tena kwamba uzee sio wingi wa mvi. Hapana, unaweza ukawa mzee una mvi nyingi pengine kuzidi mimi, lakini tukikupima kwa vipimo vingine ukawa labda ni kijana bado wa miaka kama 15. Kwa hiyo Hekima ya Sulemani, Hekima ya Sulemani hii ni ya muhimu sana. Kuna bwana mmoja alipita makaburini. Makaburini unajua huwa watu wanapenda kuandika kuzaliwa, kama pale kwenye msalaba kuzaliwa hapo tarehe ngapi, 2004, kufariki. Alafu wengine wanaweka labda maneno wa Ayubu, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Lakini kulikuwa na makaburi mawili bwana, yalikuwa yana maneno yenyewe tofauti. Imeandikwa kuzaliwa tarehe 2 mfano mwezi wa 5 mwaka 1920. Kufariki tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1990. Huyo mtu aliishi miaka mingapi? 70. Ila kwenye msalaba chini pakaongezeka tena umri wa kuishi miaka 5. Mumepiga mahesabu kutoka mwaka 1920 mpaka 90, miaka 70. Ila msalabani pale pameandikwa kwamba umri wa kuishi miaka mingapi? 5. Yule mtu alitafakari sana walikuwa na maana gani, lakini baada ya kutafakari akaja kugundua kwamba unaweza ukawa umeishi miaka 70 hiyo, lakini kusudi lako ambalo Mungu amekupangia ulifanye, umefanya miaka hii 5. Ni kama yule padre ambaye alikuwa anaazimisha miaka 25 ya upadre, anafanya sherehe. Padre mmoja mzee akaja akamuuliza, baba padre, ni jubilei miaka 25 tangu upate upadre au ni 25 miaka ya utume? Kuna tofauti. Tangu upate upadre kwa uhakika ni miaka 25, si siku na hesabu. Lakini hiyo miaka 25 tukianza kumhesabia huyo padre, unaweza kutaka alikuwa na miaka 24, mwingine miaka 10, mwingine miaka 3. Ninachotaka kusema ni hiki: kila mtu amewekwa hapa duniani kwa kusudi. Mungu hakuleta hapa mimi na wewe kama ajali tu akakuumba akakutupia hapa, hapana. Anataka tutimize lengo fulani katika maisha yetu. Sasa lengo hilo tunalitimiza kwa kiasi gani? Ndiyo yule sasa Hekima ya Sulemani nasema, wingi wa uzee au kuwa mzee haipimwi na mvi, bali inapimwa na sisi kufanya kazi au vizuri kusudi la Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa mantiki hiyo, huyu mkandidata ambaye ni hatua ya kwanza huyu, unaweza kukuta mbele ya Mungu ameweka nadhiri za daima sasa hivi, au jubilei ya miaka 25. Kwa sababu kaburi la pili ambalo nilitaka kuambia lilikuwa limeandikwa hivi: kuzaliwa mwaka 1950, kufariki mwaka 2000. Ana umri gani? 50. Ila pale imeandikwa umri wa kuishi miaka 80.
amefariki na miaka 50 ya kuzaliwa, ila umri wa kuishi miaka 70. Kwa yale aliyoyatekeleza kusudi la Mwenyezi Mungu yalizidi umri wake. Kwa ndio maana nasema huyu mkandidati Margaret unaweza ukafuta mbele ya Mwenyezi Mungu, aliweka naziri siku ile juzi juzi hapa, wakati wanaweka naziri mfano. Hatujui. Kwa tuendelee kumwombea, lakini iwe funzo kwetu kwamba na sisi tutimize wajibu wetu. Wimbo wa katikati huwa naupenda ambao ni Zaburi ya Sulemani, Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Na wengine huwa walishaikariri yote, lakini kwa ufupi inaongelea kitu kimoja kwamba Mungu ni mchungaji wangu. Daudi alikuwa ni mchungaji kabla hajakuwa mfalme. Kwa anasema penye majani mabichi unilaza, mpaka kama wale kondoo au ng'ombe wanakunywa maji, majani mabichi unanilaza. Kwa naona Mungu anavyo mjali huyo mtu. Lakini anageuka upande mwingine, kwenye mabonde sifi na milima bado anazidi kunifanya nini? Sasa ninachotaka kuambia ninyi wazazi mliotoka Ukerewe na mama mkuu ni kwamba sasa hivi kwenu sasa hivi ndio mabonde. Mchungaji wetu bado yuko pamoja nanyi na ataendelea kuwalaza kwenye majani mabichi. Tumalizie na somo la Injili. Sasa somo la Injili ni zuri sana. Yesu yuko na wanafunzi wake katika mji wa Naini. Anatembea, mara wanakuta msafara wa watu wamebeba jeneza, wanaenda makaburini. Yule mama, ule msiba ulikuwa ni mkubwa bana. Kwanza yule mama alikuwa ni mjane, na inawezekana labda huyo mtoto ndiye alikuwa mtoto wake peke yake, japo kwenye maandiko haijaandikwa. Yesu akamhurumia, akasema hebu simameni. Wakasimama, akalishika jeneza. Yule maiti akafanya nini? Akasimama. Sasa kama hapa Yesu angelitokea akashika jeneza hilo, Margaret akasimama, sijui ingelikuwaje. Au mabibi na masista pale pengine wanaweza kukimbia. Sasa unaogopa mtu amesimamaje? Akasimama akaanza kuongea. Ninachotaka kusema ni hiki. Unaweza kukuta tangu juzi Yesu ameshaligusa hili jeneza, halafu huyu Margaret amesha simama. Kwa sababu kwenye shangilio kutoka Injili ya Yohana Yesu amesema mimi ndimi ufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi atakuwa na uzima wa milele. Alimwamini, mtasikia historia yake, akabatizwa, akapata kipaimara, akapata wito huu. Kwa tunategemea Yesu mwenyewe aliyesema naenda kwa Baba kuandalia makao, na yeye atakuwa amemwandalia makao huyu Margaret. Mimi naamini kabisa Yesu ameshashika jeneza hili. Hata kama hajamweka kwenye jeneza, pengine alipokuwa Mirambo kule tayari alishamgusa na alishasimama. Sisi tuko hapa tunalia. Na ndio maana kila mara nikiwa naadhimisha na mkumbuka aliyefariki, nasema kifo ni cha ajabu sana. Unajua hapa sisi tuko tunasikitika, unaweza kukuta yeye kule alikuwa anatuangalia na turumia sisi wenyewe na kutuombea. Ndio maana nawaambia ninyi wazazi toka Ukerewe na mlikotoka, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmepata muombezi. Mmepata nani? Muombezi. Lakini tuseme nini basi tunapomalizia mahubiri haya? Zaburi ya 39 mstari wa 4 inasema hivi: Ee Bwana, nijulishe mwisho wa maisha. Mwisho wa maisha. Unapokuwa kijana, mimi nilipokuwa kijana shule ya msingi, nilikuwa naona watu waliokuwa nakufa pale kijini kwetu ni watu wazima. Kwa mimi nilikuwa najua formula ya Mwenyezi Mungu mpaka uwe babu ndio nafanya nini? Unakufa. Nilipokuwa mkubwa kama nikagundua ni kinyume bana, sio hivyo. Sasa mzaburi anasema, Ee Bwana, nijulishe mwisho wa maisha na hesabu ya siku zangu. Hii ni wazi lugha ya picha, kwa sababu tunakaa hapa sisi ni mahujaji. Halafu nijalie kujua jinsi maisha yanavyopita upesi. Maisha yanapita upesi. Ukiongea na watu wazima, kwa mfano masista wa walio wakubwa ni miaka 90, anapokuwa na kusimulia alivyokuwa Usongo na kule Tirawe malezi miaka 80 iliyopita,
anasimulia utafikiri ni jana. Kwa pale tulikuwa sisi na mama mkuu anataja jina la mzungu yule. Kwa tukaenda pamoja ile miti tuliipanda, anakuongelea utafikiri ni jana. Maisha yanapita upesi. Lakini Ayubu sura ya 8 mstari wa 9 anasema hivi, kwa kuwa sisi tumezaliwa jana tu, hata kama una miaka 100, sisi tumezaliwa ni kama jana tu, na hatujui lolote, nazo siku zetu duniani ni kama kivuli tu. Kivuli unajua kinakuja na kupotea, kinakuja na kupotea. Kuona sisi, ndio maana kwenye maandiko matakatifu kwenye Biblia sehemu nyingine inasema maisha yetu ni kama mvuke au umande. Umande unaweza ukawepo hapa asubuhi, jua likiwaka tu sekunde chache, unaona tayari umekwisha kupotea. Kwa hiyo tuendelee kumwombea huyu mkandidati. Sasa waliponitumia historia ya huyu Magreti, katibu sister alinitumia, nikaisoma nikaona haya maneno ni yasome mwenyewe hata kama yatakuja kusoma baadaye. Sikiliza barua aliyoiandika, nadhani alikuwa anatuma maombi au mama mlezi alimwambia hebu andika juu ya wito wako. Anaandika hivi: nilipata wito wa utawa nikiwa darasa la 5 kwa kumuona sister. Kumbe naona sister ni waingilishaji. Kuona tu alivyofanana na sister mtu anapata wito. Nilifurahi sana kumuona yeye, na alikuwa wa shirika lingine, maana yake akuwa mbintu wa Maria, si ndio? Aliniambia kwamba mpaka nitakapohitimu kidato cha 4 niendelee na masomo yangu. Nikamwambia Mungu anisaidie kutunza wito wangu ili usipotee. Akiwa darasa la 5 anamuomba Mungu atunze wito wake usipotee. Nilijitahidi sana ili mimi siku moja niweze niendelee na masomo yangu. Nikamwambia Mungu anisaidie kutunza wito wangu ili usipotee. Akiwa darasa la 5 anamuomba Mungu atunze wito wake usipotee. Nilijitahidi sana ili mimi siku moja niweze kuwa sister kwa kumtumikia Mungu, hasa kwa kusali na kufanya kazi zinazompendeza Mungu. Alishapiga picha ya utawa kule mbele kwamba kazi atakayoifanya iwe ya kusali na kufanya kazi zinazompendeza Mungu. Nilijiunga na chama cha utoto mtakatifu. Labda ndio maana nimeona watoto wa utoto mtakatifu na sister wao na walezi, labda ndio wamekuja kumwenzi. Asanteni sana sister. Nilijitahidi sana kuweka nia yangu njema na kumwomba Mungu anisaidie ili niweze kuwa mtawa mwema. Unajua ya maneno anayoyasema haya ni kama mtu ameshapata utawa. Wewe uko darasa la 5 unasema Mungu anisaidie niweze kuwa mtawa mwema. Si kwanza hata upate huo utawa kwanza, alafu ndio uanze kuomba kuwa mtawa mwema? Ni kama mwaka fulani, miaka kama 3 iliyopita, nilikuwa naadhimisha misa jumuiya moja hapo mjini. Sasa baba na mama mmoja walikuwa naadhimisha miaka 25 ya ndoa. Sasa mtoto wao mmoja akawa anasoma nia za misa. Tunawaombea baba yetu na mama yetu, na sisi tunajiombea wenyewe, na hasa sisi watoto, Mungu atujalie ili tusome tuje tupate kazi na tuwatunze wazazi wetu. Misa ilipoisha nikauliza, hii nia nani ameitunga? Alikuwa ni binti akiwa form 2, kwamba anaanza kufikiria kwamba apate kazi aje wasaidie wazazi wake. Ameenda mbele sana, ni zaidi ya umri wake, na amemaliza form 6, amepata division 2 nzuri. Naona sasa Mungu anaendelea na sala yake kuja kumsaidia kuwatunza wazazi wake, na ndio tunachomwombea. Haya, ikiwezekana kuwa mtawa mwema maisha yangu yote. Yaani maisha yangu yote anataka kuomba na nadhiri za daima. Ameandika barua ya kuomba na nadhiri za daima hapa kwa mama mkuu. Hivyo sala na maombi yangu ndio yamenifanya niwe hivi leo. Haiwezekana. Yesu alikuwa na maono makubwa sana. Pia nayapenda sana maisha ya utawa na kuilinda nia hiyo siku zote. Ninamwomba kwa Mungu anizidishie neema na baraka nyingi
siku zote za maisha yangu. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani.